Marekebisho ya uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Nyari Bari Chache yamekamilika. Mwanahabari wetu Elaitha Ogoti kutoka kaunti ya Kisii amekuwa akifuatilia maandalizi ya mwisho ya maafisa wa tume ya IEBC na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo kutoka sehemu hiyo ya Nyari Bari Chache jioni hii. Akizungumza na wanahabari katika hoteli moja mjini Kisii, Kamishna Abdullahi Sharawe alisema kuwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC iko tayari kusimamia uchaguzi huo mdogo wa hapo kesho. Vituo mbalimbali vitafungua milango yake kuanzia saa 12 asubuhi, kwani vifaa vya kupigia kura vimeanza kufikishwa katika vituo hivyo pamoja na usalama kuimarishwa na walinda usalama. We will not use the provisional result that is transmitted to declare anybody, but we'll use this for announcing a result until all the presiding officers come physically. Again, we do the recounting manually through the returns. It's only then that we'll declare somebody validly elected. Baadhi ya wanasiasa nao wamedai kuna njama ya kuvuruga shughuli nzima ya kupiga kura. We are begging the Electoral Commission of Kenya to make sure that their dignity is maintained through this exercise so that we do, and integrity, so that we do not have issues with the IEBC. Their credibility is on the line in Kenya today. Kiti cha ubunge cha Nyari Bari Chache kilitangazwa wazi baada ya mahakama kuu mjini Kisii kutupilia mbali kuteuliwa kwa Chris Bichage kama mbunge wa eneo hilo katika uchaguzi mkuu wa Machi 4 mwaka huu. Wagombeaji wote waliwaomba wafuasi wadumishe amani wakati na baada ya uchaguzi. Uchaguzi wa bunge la Nyari Bari Chache utafanyika kwa njia ya elektroniki, huku wapiga kura 1058566 wakitarajiwa kupiga kura.